Maji timu ya Nairobi City Thunder ililaza Equity Dumas kwa vikapu 79 kwa 77 kwenye mchezo wa kwanza wa nusu finali wa ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini uwanjani Nyayo. Na Thunder ambao walimaliza msimu wa kawaida bila kupoteza mchezo, walitawala robo ya kwanza kwa vikapu 18 kwa 16 na kisha kushinda ya pili kwa vikapu 25 kwa 20 wakielekea mapumzikoni wakiongoza kwa vikapu 43 kwa 36. Na timu zote mbili zilirudi kwa kishindo zikitoshana kwa vikapu 19 kwa 19 kwenye robo ya tatu kabla ya Thunder kushinda robo ya mwisho kwa vikapu 17 kwa 12 na kuibuka na ushindi muhimu. Timu hizo zitarudiana tena hapo kesho kwenye mchezo wa pili.